3, 2, 1. Are you ready? Kuna kitu moja ya wanasema kazi. Na kwa timu hizi mazima nini wasiofaulia. Like ukifail, usiwache kitu yote kwa nini. Usiold like usifail but about yourself. Na pia ukisha make it, isiende kwa brain. Ukinini isiende kwa heartland, ukifail. Cause kuna tunajua maybe anza kwa si watching futa, but later time tuna watching usimama. Hizo highlights za futa. Maybe msekenda kufunga bao. Huo defender analipwa. Ndio yenye maybe hata president wetu pa week hata lipa. Pa month. Huo jamaa na make more than president wetu pa month. No. Ni analipwa pa week. Lakini uchi kivenya amepigwa chenga hapa venye amefanywa kama mtoto. Na amefungwa bao. Like kuna hata ukisha make hivyo usema hata katokea kwa vile ya kwanza kwa fiti. Kuna place utaifika like. Yaani career ni yako. But na ama kitu kwa passionate about lakini nafika place kwa like. Kitu manze itali ni yangu ama manze hapa mwenji chocha. Lakini kwa kuna hiyo passion manze hizo vitu zote unapanga tu mesi blow yani. Yeah. But hizo doubt lazima tu itakuanga. But isi yo usinini yani. Doubt na giving up like hizo ni vocabulary hata frequencies kwa mwendi yako. Ulizisoma shule lakini zilisha shule. Lakini yeah. Zifai kwa play qualifier. Like take it positively. These people are there for a reason. Yeah. If you don't have people to laugh at you, you'll never grow to be a better person. If you don't have someone to tell you you're failing, you won't grow to become a better person. So take it positively. Hebu imagine, kaa Yesu na nani angemwambia mbetre Judas, huyo jamaa angekufaje msalabani. You will not have salvation. Imagine. Hebu Judas, bigger person. No. No. Young people, as in you're not young, you're not going to be 22 forever. Utaishi 22. Hata 22 ni mtu anajua chenye anadu. 20, 19 hapo. Trust me. Take advantage of every opportunity you get. If you're an actress, the auditions, send yourself there. If you've listened to these actresses who've made it and all that, they're always saying, "Hey, mimi nilienda, I've gone for many auditions, and these people were telling me, we're wazy. But it just gets to a point where, because ushaambiwa huwezi, so you go and look for a way that. Yeah. As if that's how people make it. Other than you just sit there at your comfort zone, you're just waiting. As in, it doesn't work like that. Everything, you must put effort. There's no gain without pain. Kitu moja musema, God kama amekupea kitu, ikisewo, like, mtu mia God sana cause. Mi like, miona chenya medu kwa life yangu ya. Amina. Ni cause, uja maa kupeangi kitu tu, like, ukayani tumiakeka example, lasewe, unuona kabenye ma family gatherings na kuangapo kusema, usikuwe kaa fulani. God akupeangi talent ya, unuona usikanda zungaladu na kita na kita. Unuona uya fanya. Hello skize like kwa sababu make it musician anasemanga like yeye alikuwa anazunguka tabu na makita leo kwa nini alikuwa anafanya hizo vitu zote ndio nakwambia process yako like na sasa hizi like God akupatia ngi talent yenye utai alafu anaona tu umeshikilia sasa mko atakufumulia mlango kwa sababu atakaa sasa hizi ilipi trust me shikilia tu hapo enda kando kufanya asili zako rudi tu hapo hiyo perseverance hiyo yani perseverance. Kuna time nikakuwa mimi napenda music sana. Kuna time nani nitagwaje? Diamond alikata dreads yake kina pio mtano. Kuna ile ngoma ya kale, hiyo kitu meza mchiki. Naweza cheki kwa YouTube. Ile ngoma ya kale. Ile kale. Kuna time hiyo imba hapo hiyo chorus. Hiyo time sasa kwa demo yangu hapo ame. Mimi nita ilikuwa kipindi ile ilikuwa game ya South Africa hiyo ya Freeman na si ni Freeman ni. So hakuna mtu anajua Diamond. So akachukua tu kama sika alikuwa akatoa hapo tu baga ndio kwa mwanamke. Unajua umesema kama mchango kama ndio tu basi akakrama akaambua endo chapi utaanza na hiyo chorus nini then bi unit wakamko. Unja kuroga juu hasa ndio kwa minister. Hiyo time hakuna mtu alikuwa anajua Diamond. Ameenda hapo mzee ame. Na sasa hizi ndio kusema hizi stuff. Same is that. Diamond big up. Hiyo tu pasavia like alishikilia hapo. Beto unajua vinyo kitu ni degrading like unajua unaweza make lakini unaitwa wakati wengine wasetu alafu kutu hapo una give it your all. Yeah, so just don't give up. Yeah, I think hiyo ni ile aibu sasa. Then suppress you.
this topic is very crucial, especially for me. You know, first time I like me, I know I can, I do rap, but it got to a point I had like given up completely because I felt like this thing is not working for me, no one is listening to me. That's what I felt. But then when my friends are telling me one day, I'm like, I quit music. Someone even wants to slap you because they see potential in you, but you're not seeing potential in yourself. So when I was told about this topic, I went and listened to different interviews of these people who made it and all that. And I feel like it's really speaking to me personally. And I'm just going to go back, but I'll go back. You know, just perseverance. Kitu naweza sema yani, kama tusilie sana kwa artist ama nini, as long as unapush kwa sample yetu unapenda. Criticism zinakuja in levels. Uchaibu kianzaga, uroganele kritizi zimeujinda, tunawa uwezi make it. Being gone. Unaenda kuna grow, unaambua mtu wangu kitu mwemba ni maembe. Unajua ulieka effort yote. Unagetu, unajua tu ni content, unajua kwa hini mwemba. Masa unajua kujalenge, usuroge faster car, kaibine. Yes, kakani, ya mani. Then, as unaendelea ku criticize the more una grow, na imeja criticism na kuna kwa comfort zone. Inafanya sana unajijua, unapata style yako, unajua wewe ni nani, unaona. Hata kinakali kwa criticized, unaona. Lakini we depose au say, but masi utaona, despite their scandals, na wameenda beyond, wameenda beyond the normal, yani, unaget. Wanasema ukitaka kufaa, yani, usikuwe ordinary, kuwa crazy, yani. Yeah, so, when I was speaking from my point of view, okay, let me advise. I don't know if this is gonna work for you. Just try. If you have a passion for something, look for people who've made it in that industry or that field, and then be as in kuna observe tu kenye wanafanya, and then maybe it's gonna give you motivation. For example, me, I really feel fascinated when I see female rappers, like, you know, doing their thing. So lately I've been, because I want to bring back my rapping thing, I've been listening to, you know, these female rappers, Kina Kashi. I even realized Joy Muthengi was a rapper, and then I heard her rap, I was like, man, as in there's no difference between me and this lady, and she's up there and I'm still down here. So just observe, as in it's gonna give you motivation. Yeah, and something else, the friends, as in the friends who you work with, as in unaona kwa hiyo, that in your career or even in something that you love, the friends who you work with are either gonna build you or break you. Friends are very important, and as in me na pango lemsi mwenye, suppose they are kind of tough, as in, cause me I choose my friends. Yeah. I know, but it's cause I'm trying. You know this guy, I'm free with them. But me kifikanga kwa friends, mi nakonga nimechoose friends very wisely because I want to grow with you. Na tunasonga mbele na unaona. Ka cheki, for example, I make it into the, like, maybe into the modeling industry. I'm also a psychology major. So imagine I'm doing what I love. I love psychology so much. So imagine if I make it in some industry, and then nisikie like kuna auditions kwa radio, and they told me to maybe tell them who can do this so well. Who will I choose? My friend, when I'm grown, I mean, as in, because we have been growing together. Like, friends, grow friends around you. Support the friends around you. Yeah. It all starts with the people around you. For you to grow. How is it grow? How is it move back here? You cannot go alone. You have to have people to hold your hand. They will walk with you. But sometimes we choose wrong friends. Not just wrong friends. Choose the right friends so they can, like, go forward with you. Kwa story pia, like, unapata, you're an artist in any area, maget. Unapata, unajua sana kuhusu, tuna nini, psychology ama kuhusu business, but at yako, you don't know anything about it, maget. So, inabidi exposure ni poa, maget. Ji expose. Mwambia wasani wenzangu kwenye tunagrona wao. Pole. Mwambia wasani wenzangu tunagrona wao.
na wase wenye jaribu kwa kuzo na wananikuza pia ni that sawa mayani mnaget sawa masoma vitabu sikiza wasi sikiza matox sawa mayani maona tafuta hizo ma psychology mind secrets books vitabu soma because unapata when it comes especially to music unapata it's all about content no? Yeah. Now ukiandika lyrics unaandika na different perspective ndio maandika no offense lamba lolo na maandika ngoma anasoma una tell the difference na tell what get what tell the difference you can tell the difference between Nyashiri and epic No, I'm your biggest fan. Epic, you should watch this. You watch this, marifiki epic. Napenda ma Naget. Unapata mko na talent creativity but haina exposure. Haina basis yani. Like that song can't be listened by people from elite unapata songs from around the world. My mom can't listen to that song. That no, you mkita kusikiza msee ngoma ta kuangana na more like nika intelligent lyrics sikiza the nameless nameless akiwa ile asa ile juu asunda ama ni asanda like mimi siko najua ni nini then nikaenda shule nikaenda nikafunzwa ile ngoma sinzia ukisikiza sinzia like iko na ma hadi matamta za biology zile ukienda kufika siku ndio kona ikumbe ndio kama shit hiyo asanda ndio kwa kumbe hiyo asanda ni ile usio kisha mali ukamkuwa separate ndio ndio sana mimi siko najua siko najua mimi kwa ndio mbanga tu and then acha tu ile pote hapo sikuzia mimi kwa lazima ikamko ikika sina hiyo background music ikikamko kwa mimi napenda nature pia apart from music napenda nature mbaya sana hizo na kuna hizo na documentary za nini za sikusikiza cricket za nini za za wildlife yani like antelopes utembea na antelopes zebra lion wote parallel na antelope yeah like kawe yeleisha kawe ni daktari foka like mabicho zako wakuwe like kuna wengine but make sure wako ni hao yeah the people in your circle kawe ni msee wa painting kawe ni msee wa kuchora like make sure watu mko nani creative there you yeah. Like energy is contagious yeah, no? Energy and you can network it's easier to even network ukipata na mtu mna ina hiyo synergy hiyo na signage na bado energy whatever hiyo synergy like unaweza kuna mtu unaweza kana hivi kiga story kama sumandika pata play kupata idea ngoma cause nilikala morito kiboga na tukaendelea tu kuongea hivi like nilikuwa namuuliza nini yake hiyo psychology na tukaendelea kuongea hivi come up na idea feel I feel they should like John ni muuliza tu swali about hiyo juu journalist tunakwanga na kipi code yetu code yao hapo ika come up na nini like ukikana wase mna nini thought zenu ni kazi energy ni kazi na vibrating juu kieka ukieka magnet hapa na magnet hapa connection yeah. That's what he's trying to say so mazee kwa hiyo story be patient kwa kile tunafanya yani una get usisahau God jijenge, jeneza basis. Sasa zingi unapata angole wa sehiyo. Hata wako amerealize dreams zao. Ama kutuwa na pendo, na kutuwa na hitu mbele yako. Anza kusikile kitu. Usui feel ni kala like you're better than anyone. Yani. Yeah. Kama kwa juu gold. Menyana kwa kato mefungua like. Kuna tuwe moji vila nishi wananga ya nini ya. Museme di kakashi muka dogo akatoka diamond. Alafu mwingine bait ameacha hapa akaenda kushima hapa akaenda kuchimba side na place like alikuwa hata pikie kubwa kuliko hii unaona kuna joko sawa ngoja tutembe yako ifike nikisha piko sio na watu wengine ni walizi ya unaona nisifike huko naweza kukuambia buta hata mimi hata nilianza kuchora ama kuninua mbele na kuanza mbele yangu na nimemeke kuliko na kuna dunini usianze kwa namfai kwa mlezi cause ana dunu the same effort una put and passion na break with the same effort yeah when you told me same there was a time when I was rapping as in ilikuwa imepeak people had started knowing me and all that not drawing enough color your point to my church unaona we make it too cause we make it please huko as in you've not been out there so I used to feel like you know I'm the baddest until I met other female rappers nilijihumble kajambo liko hapa. Yeah.
Yeah, and then one thing, and it's very, very important. Yeah, you should have said put God first. Yeah. I'm a counselor, I'm a second. I'm not yet a certified counselor. And I'm heading there. And a wifey. Wait. So, like, put God first. Sisi wote tunaweza kuambia, like, we can tell you that, me, let me first speak for myself, that if it's not God, singekuwa hapa. God has given me. Every day, God gives you a chance to make things right. Every day. Every day you have a chance. Just, like, appreciate, just thank Him. Unajua, it's because of His grace that we are all here. And don't take this moment for granted. Live in the moment. What do you mean by live in the moment? You know that dream ukikosa kuyaccomplish sahi? How do you catch what you never know about tomorrow? So start working on that dream today. Live in this moment, as in, don't start tomorrow, it's today. If you start, don't be a procrastinator. Anza leo, grow yourself. Kesho mamoya, kesho nobody knows. That's why it said, yesterday is gone, you have now. Yeah. Tomorrow, nobody knows about tomorrow. So start now. Start now. Now. Now is now. The time. What moja? A different... No. God will give you an idea, but God will not study for you. Yeah. Hashtag Ninda Chronicles, opportunity stroke luck, only follows the prepared people. And then another thing, we are young people trying to build our life. Yeah. So that's why we are talking to you. Yeah. From us to you, like grow. Like just grow. I just said to Jafika, baby, we're not yet there. We're still on this journey. And if you're watching and you know you've got this opportunity this Monday, don't hesitate to call us. We're also finding paths. Yeah, Nyashinsky. We've not tap yet. Monday, I'll be tap tap Clara. Yeah. But then it's my God. Yes, it's after defeat. It's after Clara. This. Kusema God hapo sikuwe dola dona kukondema na kwambia zi like God ni mso. Cause mi kwa kuzige kama nimefita kasi God ya. Kila kitu wa yoi subscribe. Like. Yeah. Comment. Yeah. No to stock hivi. Manze comment. Yeah. Like. Instagram handle at Ndinda. N-D-E-E-N-D-E-H. Yeah. Facebook at Clara Chumbwa. K-Y-U-M-B-U-A. Why? Alright. Yeah. So far as the platform.